Mambo msupa. Hai, poa sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Magi. Na unaitwaje? Mimi naitwa Nelson. Unangoja nani hapa? Naongoja best yangu ameniika hapo. Imagine ameniambia nimuongoje tani naye tao. Simuoni, ameniika tu. Yana mkiweka parking hivi na uko smart. Kai, niko smart. Asanti. Mimi niko na gari nimeacha hapa juu. Na nimetoka kwa ofisi. Nataka kuna mtu huko chini. Ngoona tu me wewe kijana, mbona hujanioshia gari? Wewe ongea na wewe, mbona hujanioshia gari? Nimeacha kuchoma. Sasa umekuja kuchoma nini? Gari nimekuachia kwanza asubuhi hujanioshia. Kuna gari umeniletea? Tunafanya gako hii kaoshia pale. Mbona hujaosha gari? Umesema unafanya kazi kwa ofisi. Kisi gani magari zimepangana hapo? Wewe mbona hujanioshia? Mimi nakwambia nafanya kazi kwa ofisi. Jamaa sasa yametoka gari. Makaoshia gari. Nimemwachia gari kuanzia asubuhi hajaosha. Unakuja kukatiana hapo na adabu. Ofisi si gani? Kaosheni na ofisi. Songa huko. Mambo msupa. Mimi naitwa Mesh. Mimi ni msanii wa huku jo. Hii kijana niachia gari nioshe na ioshi. Songa huko, acha kunikaribia. Haya, mimi naitwa Magi. Nilikuwa tu ninangoja best yangu. Ameniambia nimngoja hapa tu ninaye tao. Na ameniweka sana mwanzee. Hey, na mbona kafiti? Na kafiti. Na kafiti mbaya. Asante. Wewe ni mrembo. Sio kusimamishwa na fogo dhani yoka hizi. Aki ameniwest. Ati anafanya kwa ofisi. Hebu sasa. Usisimame hapo boeke. Nikupeleke hivi tu nipeleke kwa hiyo gari. Nakapua. Na kafiti. Umepiga leo? Usiseme tu. Utafanya ni ringi. Utapasa pesa. Ndio nipeleke hivi. Nipeleke hata KMPC. Sawa. Hata nyinyi kwendeni huko. Anakwambia atakuna KMPC kigani. Na mnaenda kukula githeri kwa mama nyagodhie.